zile picha zinazotumwa katika simu za watu, zile klipu zinazotumwa katika mitandao ambayo leo kila Muislamu iko katika nyumba yake, zile kila aina ya sinema za kila aina na namna leo zimekuja kwa majina mbalimbali, mpaka wanadamu au Waislamu leo wakapewa fursa ya kujipiga video mwenyewe halafu aieneze na aisambaze kwa watu. Hili linafanywa na Waislamu, na jambo la kuumiza roho zaidi, jambo la kuchoma roho zaidi, ni pale unapoona vijana wa Kiislamu waume kwa wake na zaidi wanawake, pindi wanapochukua vifaa hivi vya simu halafu anajipiga picha huko akicheza, anajipiga picha huko akifanya mambo yake ya upumbavu na mambo ya ujinga, halafu anayasambaza yale kwa watu, yanatiwa katika mitandao. Kila mtandao ukiingia imekaa, kila katika mtandao ikiingia ile picha au ikiingia ile klipu ndio imehifadhiwa. Sasa yule aliyetunga, yule aliyetengeneza klipu ile au picha ile, ameondoka duniani, ameondoka duniani, amekwenda mbele ya haki. Yale maovu ambayo ameyasambaza yako, aliandika upotofu umebaki katika kitabu, katika makala, katika Facebook, katika wapi, yamebakia yale, yeye yuko kaburini. Amesambaza picha chafu akaondoka duniani, zimehifadhiwa, ziko ndani ya mitandao, yeye yuko kaburini. Sasa kila Muislamu anayeona, anayetazama, aliyeletewa, wewe kule uliko unafikishiwa yale madhambi. Adalil qala Allahu subhanahu wa ta'ala wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, na watabeba madhambi yao wao wenyewe walioyafanya na madhambi ya wale ambao waliwasababisha madhambi yale kuyafanya. Inna nahnu nuhyi al-mauta, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika sisi ndio tunaofufua waliokufa siku ya kiyama, na tunaandika yale walioyafanya wao wenyewe kwa mikono yao na miguu yao, wa atharahum, na yale ambayo yalikuja yakatekelezwa baada yao. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala anayaandika. Kwa hivyo kama kuna kosa ambalo wewe ndio sababu uliyelifanya, nenda ukalifute, litafute lile kosa umelipeleka wapi, ukaliondoe. Kwa sababu kila atakaye kuliona lile kosa, kila atakaye kulisikia lile kosa, na wewe unabeba dhambi lake. Na haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, anatuambia hivyo, wala yahmilunna athqalahum, watabeba madhambi yao, wa athqalan ma'a athqalihim, na madhambi ya watu wengine ambao wameyafanya makosa yale, sababu wao ndio walisababisha. Leo wanadamu Muislamu anafanya bidii katika mitandao yake, anatafuta followers, anatafuta followers, wafuasi, anasahau ya kwamba ana wafuasi yeye mwenyewe ambao hawaoni. Ana wafuasi wawili ambao yeye hawaoni wanamfuata, followers anao yeye, lakini anatafuta wengine wamfuate katika maasiya, anasambaza maasiya, anawaambia watu nifuateni, follow me, follow me, na kuna wawili ambao ulionao wewe wanakufollow, kiraman katibina yaalamuna ma tafalun, lakini hawako katika listi yako.